akaingia kwa mfalme, akamwambia ndoto uliyoota 1, 2, 3. Mfalme ndo akaiongoza kwa njia. Tafsiri yake ni hii, na itakuwa hivi, na itakuwa hivi, na itakuwa 1, 2, 3. Sasa kitu ambavyo tu ulijui, usianze kuinterpret bila msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Inakusaidia. Mtu mmoja anaweza kusoma. Wale wanaoandika itawasaidia sana. Nataka ushinde na zaidi ya kushinda kwenye maisha yako. Na utashinda kwa sababu uko upande wa mshindi. Unajua unapokuwa upande wa Yesu, umechagua upande wa kushinda. Yesu siku hiyo aliwaambia siku ya 3 watakuwa wamekataa, wakamuua, wakaweka jiwe, wakaweka walinzi, wakawagonga na mihuri, lakini siku ya 3 mwamba alikuwa hewani. Kwa hiyo ukichagua upande huo, hata kama utachelewa, ila wewe maisha yako yatainuka tu. Labda usifuate kanuni. Usipofuata kanuni, sasa ni wewe utakuwa umechagua, utakuwa umeamua kuchagua sehemu ya ubovu. Lakini mimi namwamini sana nataka nifupishe ili tuchukue maneno machache. Na hii itatusaidia. Ikawa mwisho wa miaka miwili, Farao akaota ndoto. Tazama, amesimama kando ya mto. Mwanzo 41. Amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe 7 wazuri wanono wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe 7 waliokonda wakawala wale ng'ombe 7 wazuri wanono. Basi Farao akaamka, hii ilikuwa ni ndoto, akalala, akaota tena, tazama, masuke 7. Haleluya. Unaanza na kutembea muda. Amina. Sasa tafasiri yake, asubuhi Farao akafadhaika, akapeleka watu kuwaita watu gani? Manane. Na watu wenye hekima walioko. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi na yakumbuka makosa yangu leo. Mstari wa 10. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akawatia kifungoni, akawatia gerezani. Tukaota ndoto usiku tu. Si kama unaona vizuri kule jela kuna mtu. Sasa mstari wa 14 ndio niliwaambia majuzi kati, ndipo Farao akapeleka watu kumuita Yusufu. Hii nilikuwa nazungumzia ile sehemu ya Yeremia katika swala la afya ya mwili. Kuna watu waliofungwa lazima watolewe jela. Hapo nilikuwa nazungumzia shetani hafungani mtu wa ovyo ovyo, anaangaliana mtu ambaye akiwekeza kwake anapata faida. Utamalizia kusoma sasa tafsiri ya ng'ombe ilikuwa ni nini, ilikuwa ni nini, na tafsiri ya masuke ilikuwa ni nini, utafuatilia kwa muda wako. Lakini sio kila ndoto unayoota unachokiota nafikiri ndio hicho. Kuna vitu vingine tofauti. Anaulizwa Yeremia, unaona nini? Anasema naona sufuria linatokota. Mungu jawa maji ugali, wanasema Waswahili. Kumbe sio. Kama nilikuwa na njaa ningesema bila shaka kesho tutashiba. Kumbe ni tofauti. Ndoto mara nyingi hizi ni lugha za mafungo.
Shemasi hawa maadui wanapambana sana. Wanapambana sana, lakini hii ni sehemu nyingine. Hapa taarifa huwa zinavuja. Bwana Yesu asifiwe.